rais wetu William Ruto aliniagiza mimi, na mnajua mimi ni mtu ya kutii amri, ya kwamba wakulima ya kahawa hapa Gichogo, Kirinyaga na Kenya kwa jumla, kati ya mkulima wa kahawa na mzungu ya kuhuni wa kahawa hapa katikati iko mlolongo watu karibu 17. Aliniambia hiyo watu wote ni waondoe, ndio mkulima na mkunywaji waonane moja kwa moja. Saa hii wameanza kutuzungua, wanaanza kusema watakataa kununua kahawa ndio watuketishe kwa meza tukubali ile bei mbaya. Huyu rais wetu amesema msijali, wakileta kichwa rais atatoa pesa ya serikali tununue kahawa. Ndio sasa nawaacha nikwambie, tukinunua hii kahawa kama serikali mwaka moja na kwa kama tuleti mbali tawadu kule mbaka tuwana hano kijaga ya kiatia nungu wabu wa raisi ya sharia besha toka ule nungu mwabula nungu mwabula ya doiga na mbala kwa tusemi ya besha kwa ulaka. Raisi wetu, hii maneno ya kahawa is very simple, your excellency. Kahawa yetu has the best quality in the world, na diyo hawa watu wanauza 5 years in advance. Wakirega kichwa wakikataa kutuongeza kahawa ifike 150, tutaitoa kwa soko. Serikali nunue, wale wazungu wakuje wachukue kwa serikali, na mambo ya hiyo watu ikuishe. Tumekubaliana.